Watu wamezoea kuona mambo kwa macho ndio wapate kuelimika. Basi pia tumeamua kuwadhihirishia watu mambo kama haya ili ikiwezekana kwa macho yao wapate kujua kwamba hizi ni mbinu na ujanja ambao wanafanya waganga wa kishirikina kwa ajili ya kupotosha jamii. Lakini pia tunaiomba serikali inshallah itusaidie kwamba wakionekana watu wote wanafanya mbinu kama hizi za ujanja ujanja, basi wafanyiwe udhibiti maalum ili mradi ikiwezekana baadaye jamii yetu ipate kuelimika. Ndugu zangu, huu mkisu unauma sana hapa na unaniumiza sana mkisu huu, lakini nafanya hivi ni kudhirishieni uongo ambao unafanyika siku zote katika maisha yetu. Na vile vile kama itawezekana kila mmoja abebe ujumbe huu aende nao nyumbani huko aliko, huko anakotaka, afahamishe jamii yetu. Huenda siku hadi siku jamii yetu ikapata kuelimika na wakaachana na waganga wa kishirikina, waganga matapeli. Nadhani itakuwa imeeleweka vizuri. Na kwa sasa iko michezo mingi ya kufanya, lakini muda hautoshi. Tunakuombeni kwa sasa muwe tayari kupata walau tafsiri ya hiki ambacho kimefanyika mahala hapa. Mko tayari? Mko tayari? Haya. Kama mko tayari, rudini nyuma basi. Wacheni tuwapige picha. Nyinyi rudini nyuma. Tunataka jamii yetu ipate kuelimika jamani. Ukiambiwa siku babako mzazi auawe ili upate mali, ukimwona mtu kawa yuko hivi ujue ni msanii tu, ni muongo, hakuna lolote ambalo amelifanya. Jamii yetu itakuja kuelimika Mungu akijalia kidogo kidogo. Kwa hivyo elimu hii tumeikusudia ikiwezekana ielimishe dunia nzima, Tanzania kwanza mpaka vijijini watu wapate elimu hizi, ili ikijulikana matapeli watapungua, waongo watapungua. Wakishapungua pana majali wa jamii zetu zitapata kuongoka na akili zao zitakuwa nzuri, matapeli watakataliwa. Matapeli ukikataliwa vizuri, basi naamini kabisa nchi yetu itakuwa nzuri, albino wataishi kwa amani, halikadhalika vikongwe hawatouawa. Ndugu zangu, nikupeni tafsiri basi. Nikupeni tafsiri walau moja tu. Tunamtanange kulewa mpira. Nikupeni walau tukio moja tu. Alafu niwaambie kitu. Haya mambo ninayofanya hivi sasa, tumeandaa kitabu maalum. Kitabu hiki tunaamini muda utakuwa utoshi kutafsiri mambo yote na mengine hatuwezi kuyaonyesha. Tumeandaa kitabu maalum. Kitabu hiko kila aliyehudhuria mahala hapa ajitahidi kadiri ya hali akipate, ili ukiondoka hapa elimu uipeleke nyumbani. Huenda jamii itakuja kuelimika siku za usoni, matapeli watakosa nafasi na watakosa sehemu ya kukimbilia. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hiyo kijitabu kipo, lakini kwanza hili niwatafsirie. Naona watu wengi hapa wanaamini kwamba mimi naumia, lakini ukweli ulivyo mimi siumii chochote. Kichofanyika hapa ni uongo mtupu. Kichofanyika hapa ni nini? Ni uongo mtupu. Na mtu anaweza akakatwa kichwa, muda hautoshi kuonyesha. Mwili wangu kakaa sehemu nyingine, kichwa kikaa sehemu nyingine. Baadaye kichwa kinaongea, mwili unatikisika. Huu wote ni utapeli, uongo. Utishike wewe utoe pesa nyingi. Sasa kikisu mimi wala kinuimizi chochote. Huu ni ujanja wa kawaida sana. Lakini nimesema mambo mengine yote kila mtu atakwenda kusoma na kujifunza kitabu. Tuseme inshallah. Ukiwa Muislam, ukiwa Mkristo, chukua elimu hizi na nazo nyumbani, zitakuja kusaidia sana. Sasa ili moja tu ndio tafsirie. Ungo siku nyingine tukipata nafasi sehemu yoyote. Ili moja ni kwamba ujanja uliotumika hapa, kwanza nilivaa kofia kama hii mwanzo. Ili wewe upate kuamini nilichofanya ni kweli. Kumbe kofia yenyewe ni hii hapa. Mganga anaandaa kofia mbili. Ya kwanza anavaa kama hii. Anaiweka pembeni, baadaye anachukua kofia nyingine ambayo kaiandaa kwa ajili ya zoezi hili. Akutishe wewe utoe pesa nyingi ama kiogiza kiege, yani kiungo cha albino ukakitoe. Kisu cha pili kichofanyika hapa, iki kisu iki wala kijaniingia. Kisu hiki kimetengenezwa kitaalamu tu, kisu kimoja kimekatwa kwa fundi welder. Kilivyokatwa imechukuliwa spoku ya baisikeli, kimeungwa huku na huku, kimetiwa ndani ya kofia, kimevaliwa. Kwa hivyo usahihi wenyewe ni huu hapa. Najua tunaharibu biashara ya watu. Tunaharibu hapa madili ya watu. Lakini tuko tayari kuharibu kwa ajili ya la ilaha illallah. Bas, hapa hapendwi mtu.
anapendwa Mwenyezi Mungu, watu wanaibiwa sana, wanatapeliwa, watu wanaingizwa kwenye ushirikina kwa mambo haya. Sasa Waislamu, ukishaona namna hii, mtu akishafanywa namna hii anaogopa maskini. Anajua ni ukweli mtupu kumbe ni uongo. Na sasa tuanze mengine tu tafsiria hiyo. Tuseme inshallah. Waislamu, tunaendelea kwa tafsiria. Baada ya kujua hili hapa, huyu jamaa mgonjwa wetu tulianza na nini? Na ramli eh? Tulianza kumpigia ramli. Karatasi imejiandika maandishi. Wewe mwenyewe ukija kuona hii siku yoyote utakuja kuona kwamba ulichofanyiwa ni ukweli mtupu. Kumbe ni uongo na utapeli mkubwa. Kilichofanyika ni kwamba hebu naomba lile begi. Yule kijana Khairi anipe begi lile. Kilichofanyika yule mtaalamu amechukua ile karatasi ili kufupisha muda inshallah. Amechukua ile karatasi. Ameiandika yeye mwenyewe na mshumaa. Kachukua mshumaa. Kaandika, kauchonga kama kalamu. Kaandika wewe umerogwa na jirani yako, sijui mfupi, mweusi, na mjiza kwa kheri. Ana maneno mengi na kadha wa kadha. Lakini kumbe kawaida yake mshumaa ukiandika katika karatasi nyeupe isiyokuwa na maandishi haiwezi kuonekana. Ili ipate kuonekana unapaswa kuchukua sasa kitu ambacho kitasababisha ionekane. Mfano uchukue majivu, mimi nimechukua majivu ya mkaa. Nimemwambia dawa huyo sio dawa. Ni vumbi la mkaa tu umepaka paka juu. Mwingine atumii hiyo, anachukua moshi kwenye chetezo, anafusha moshi mwingi. Alafu anaweka namna hii, akiweka hivi ule moshi unapoingia kwenye yale maandishi unajichora, maandishi yanatokea. Nimeleka sawa sawa inshallah. Asante. La pili, huyu jamaa tulimkandamiza nini kichwani? Mti. Ule mti wa Uislamu wala asikwaje mkandamiza. Jamani ule mti huu hapa. Mti huu hapa. Lakini ule mti mbona nyinyi mliona kabisa kwenye karatasi unajitokeza hivi ndio unazama au sio? Kilichofanyika ni kwamba mganga huyu anakuwa na miti miwili. Mti wa kwanza unakuwa wa ukweli kama huu, mti wa pili unakuwa mti bandia, mti wa karatasi. Mfano wakati nasema haya sasa mti ingia sijui walimu sijui nini utapeli tu. Ndio namkandamiza lile karatasi linajikunja kunja hivi linakaa ndani ya karatasi hii. Kwa hivyo ule mti sio mti, ni box ile pale karatasi ambalo lakini Waislamu kama hujapewa siri hii hujaibiwa bado. Unatapeliwa na unaingizwa kwenye shiriki kutambia tufukie mbuzi mzima mzima akiwa hai. Umfukiwe. Kwa hiyo hili hapa. Hii ni box ndugu zangu. Kwa hivyo sema haya, siingia. Kumbe na ukandamiza, unajikunja, unajikunja mshike wewe, unaonekana kweli haupo. Jiti limeingia. Ni uongo. Na watahadharisha ndugu zangu ambao wanafanya mambo haya, waogope Mwenyezi Mungu, warejee kwenye haki insha Allah. Ziko tiba ziki halali kabisa na pesa watapata. Tunaendelea. Hirizi Waislamu ilikuwaje? Mbona mnaondoka mmechoka? Hirizi Waislamu zimeenda zimetokea wapi? Ilikuwa hivi. Huu jamaa anakuwa na karatasi ambazo kaziandaa vizuri. Hizi karatasi zinakuwa mbili sio moja. Isipokuwa yeye ameziunga kimgongo mgongo karatasi hizi. Moja imegeukia huku. Unaona? Moja imegeukia huku. Si mnanielewa? Kwa hiyo anachokifanya anakuwa tayari kishashona hirizi muda mrefu tu, kaweka namna hii ndani hivi. Kwa hiyo wewe unapokuja na kuzuga, haya walimu sijui nini, anakuambia weka jamaa vitambaa vyake alivyoweka sivya ikia vitambaa na uzi na sindano. Unaona bwana, anakuambia weka. Ukishaweka tayari anakuzuga au kama vipi, mbishi mbishi nakutia shuka, anakufunika shuka tu. Walimu sijui nini, anageuza. Akigeuza anakufungulia kule ambako aliweka hirizi zake, anazitoa tayari, walimu wamekushonea dawa. Tuseme la ilaha illa Allah. Haya. Nyingine yai. Yai kamba imetoka wapi? Na uzi umetoka wapi? Kwenye yai wengine wanachukua sio uzi na damu kabisa, wanavunja namna hii damu inatokea.
anakuambia hii sio damu. Yeye anakuambia hii sio rangi. Hii ni damu tena ya maiti uliyekewa katika mwili wako. Lakini mimi kwa sababu nimechelewa kujiandaa, ndio maana nimechelewa hata kufika hapa msikitini. Nimeweka tu kamba yenye mafundo saba nyekundu na nyingine kamba tu ya tofauti ya kawaida. Jamani, ni kwamba huyu mganga yeye mwenyewe anachukua yai kama hili, emshikie. Kwa mfano tu, hili yai anatoboa tundu yeye mwenyewe na sindano kiutaalamu, lakini kiujanja kitabu vivyo linavunjika. Kwa hiyo unatulia, unatoboa. Mimi mwenyewe hapa na kitobo hiki. Kipo hapa, sema uweze kukiona. Kuna kitobo. Nimetoboa. Hapa kama unaona kama kuna kidundunundu hivi. Makina lilikuwa nimetoboa hapa. Unaona? Ah. Kuna kidundu fulani hivi. Makina lilikuwa nimetoboa, baadaye nikachoma ganda mengine nikazibaziba na super glue. Ta. Safi. Kwa hiyo nimeingiza mwenyewe nikashindilia vizuri. Baada ya kushindilia vizuri sasa sawa ikaingia. Zilipoingia vitu vyangu na nikaziba juu. Baada kuziba juu na kuja navunja po, inatoka kamba ndani. Eh? Kamba kama hii. Ina mafundo saba. Subhanallah, ni utapeli na wizi tu wa kawaida. Nyingine nini? Moto umewakaje? Ndugu zangu, moto umewaka kwa uwanda huwa kofu wa taa. Huyu mtapeli, kuna madini fulani hivi yanauzwa dukani. Madini haya yanaitwa panganati. Sema nini? Panganati yanauzwa dukani. Panganati ambayo kwa ujanja wake inaweka kwenye kipembe kama hiki ili wewe upate kujua kwamba kawaambia majini kabisa ndio wameweka mle ndani. Panganati akishika huu mdari anafanya hata mimina dawa. Anamimina kama hivi. Mimina nyingi napata hasara. Mambo yake anataka maandalizi. Hiyo panganati tu robo kilo shilingi 8,000. Sasa sisi tunafanya kwa ajili ya Mungu na nyinyi mpate kujua, au sio? Eh. Sasa akisema namna hiyo, anachukua kibuyu chake kama hiki. Anasema sasa na mimi natia ndawa niwaite walimu wapate kulipua moto. Weka juu na mgele watu waone. Ehe, kama hivi. Kama hivi tu. Kwa hivyo sasa kawaida ya panganati ina uadui mkubwa sana na mafuta yanayoitwa gresalin. Nini? Gresalin. Asije mtu akasema, "Oh, sisi tunatia maji, sisi hamna uongo hapa, tunaweka wazi kila kitu." Cha msingi tu, yoyote akitoka hapa akaenda kumtapeli mtu walau shilingi 100 huko, mtu ampe Mwenyezi Mungu ampe laana duniani na akhera aende motoni, tuseme amin. Narudia tena, yoyote atakayechukua fani hii akaenda kumtapeli mtu kwa walau shilingi 100, Mwenyezi Mungu ampe laana duniani na akhera aende motoni. Na dua hii kwa walioitikia na walionyamaza kimya, tuseme amin. Na kuna wengine wamenyamaza kimya, mimi sijaitikia, umo baba. Ndio. Na yeye kwa ujanja wa chura hapa kutoti bila bukta. Umo. Kwa hiyo gresalin, mganga anaitanguliza kwenye hiki kibuyu. Akishatanguliza tayari, anasema sana mimi natia dawa. Ndawa, haya walimu, nakuiteni. Kumbe gresalin iko ndani. Anamina hivi kidogo. Ehe. Asa gresalin, ukishachanganya namna hii, yani hapo lazima mlipuko utokee. Lazima. Hakuna khiari hapo. Si nimeeleweka? Tuseme la ilaha illallah. Habari hiyo hapo. Akwambia haya walimu, haya, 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 haya. Walimu mjoni, walimu msaidieni kazi. Haya, haya. Mrrr, anakutisha kidogo. Asa ukisikia mrrr, mbio. Tuseme la ilaha illallah. Haya. Nyingine nini ndizi? Sawa, kama ungedudu mmenisahau mtanikumbusha. Ndizi. Pesa, Na unaona sasa? Nyinyi mtakusahau mnanuka bila faida hapa. Waislamu, kabla ya ndizi pesa. Weka chini sasa. Pesa zimetokea wapi kwa huyu jamaa? Waislamu, kuna njia karibu ni 4 za kutoa pesa. Hata wana mazinga umbe huo wanafanya kitu kama hiki. Wanakunja karatasi kama hili, kama vile unaenda kununua dagaa kwa mgani sokoni. Hivi akishitengeza namna hii ile karatasi lake, anawaambia watu, "Tieni makaratasi." Au sio? Watu wanatia makaratasi, baadaye akitoa zinatoka hela, makaratasi hamna. Au sio? Ni uongo tu. Njia ya kwanza ndio hiyo ya kutia makaratasi humu kwenye gazeti ambalo kaisokota yeye yule tapeli. Lakini hii njia hii ni njia ya batil, ya uongo pia. Mganga anachokifanya au yule tapeli au mwana mazinga umbe, humu mnaweka makaratasi. Lakini kuna mtu mmoja kamtegesha kule pembeni, yeye haleti karatasi, analeta hela.
anaweka mle. Baada yake wakati kuchambua, anachambua hela. Au njia nyingine, anaweza asikwambie ni nyie mlete hapa. Akamwambia mtu mmoja tu, chana chana makaratasi weka huko. Mtu anachana chana anaweka huko. Akishaweka tayari zile karatasi, yule mganga anakuwa na hela kazificha hapa mkononi. Kazibana na bala bendi hapa mkononi. Kwa hivyo, wakati anasema shika, anasema ile toa, sijui nini, anaingiza mikono yake na mbele. Akiingiza hivi maana anazisukuma zile hela hapa, zipate kutumbukia. Sijui mmeelewa inshallah. Njia nyingine ndio hii hapa. Hii inofanya hapa ndio kubwa kuliko zote. Kwa sababu hii nimempa gazeti katafuna, tumechambua zimetoka nini? Hela. Lakini kilichofanyika ni pia ni uongo tu. Yaani ananua magazeti mawili. Kama Mtanzania anakuwa Mtanzania mawili. Ananua magazeti haya mawili Mtanzania tu. Alafu anachagua kurasa moja. Kurasa ile moja anakunja ile zake vizuri. Anazibana hapa pembeni. Anazifunga, anazibana hapa pembeni. Ngoja. Unaona kama hizi. Anachukua na zeka hapa. Akishika namna hii hapa, anachukua ukurasa ambao unafanana kwenye ukurasa mwingine kule, sawa? Unafanana na hapa. Ndio anauchukua kule, anakuja anaziba. Hata kama sio lote, anakata kipande cha ukurasa kule, analeta hapa taa, anaziba. Kwa hiyo ukiangalia hivi gazeti linafanana sawa sawa. Hata kama ulisoma asubuhi, kweli ni ile ile yenyewe. Lakini kumbe hapa kuna hela zimefichwa. Na ndio maana mimi kama niliona hapa nilikuwa nampa jamaa gazeti lakini nimewahi kushika sehemu moja nimeshika namna hii au sio? Niliwahi kushika nikasema haya sasa nikamkatia huyu huku pande huu chana chana mimi nikabaki na huku. Hapa nimeficha kitu. Yaani lengo langu msije mkagundua kama sehemu hii kuna weusi weusi. Si nimeleka sawa inshallah. Kwa hiyo mnafanya namna hiyo mtu anatafuna akitafuna baadaye kwa sababu hii karatasi ni nyingi ikitia hela mkatikati huyu akitafuna hawezi kutafuna karatasi ngo. Domo ndio. Lakini anakuwa azifikii zile karatasi. Hela. Zile hela anakuwa azifikii. Anashita mdomo linauma atoa tukichambua tunatoa hela. Nimeleweka inshallah. Haya kama mna madili yenu huko ndo mimi ndo namwaga hivyo. Waislamu tunamalizia na ndizi sawa? Silibaki ndizi tu sawa? Ndizi eh? Haya. Waislamu ndizi imekatikaje ndizi? Mganga huyu tapeli huwa anaandaa yeye mwenye ndizi anaikata mapema. Lakini alikataje? Anaikata kwa sindano. Unaona? Juzi niliwaonyesha baadhi hapa. Eh bwana. Anakuwa sindano kama hii. Alafu ndizi anachukua ndizi yeye mwenyewe anachomeka sindano namna hii namna hii. Ikishaingia hivi sindano. Sindano hii ukitikisa kidogo kidogo kulia kushoto. Kulia kushoto. Kulia kushoto kidogo kidogo namna hii basi Waislamu ndani ndizi inakatika pamoja nje nzima lakini ndani inakatika anafanya hivyo mara ya kwanza na mara ya pili unaona sindano inakata ndizi ndani lakini nje nzima janja huo watu wezi wewe akishafanya namna hiyo anakuambia haya sasa menya ndizi upate kula wewe ukimenya ndizi hii inakuwa tayari imefanyaje? Imekatika hali ya kuwa bado nzima. Unaona sasa kwa hiyo kama mimi na test hapa samani. No. Okay? Kidogo eh? Unaona mambo haya? Mgonjwa wangu malizia mgonjwa wangu. Waislamu ndugu zangu. Kuna lingine leo tumemaliza? Tumemaliza eh? Eh? Damu hii ni nini damu hii? Mpaka imekuwa damu original namna hii ni kitu gani? Hebu sikiza kwa makini. Hii Waislamu mtapeli anaandaa mayai. Damu ukichukua zafarani nyekundu original ukachanganya kwenye maji, haiwezi kuwa nzito na kuganda muda mfupi namna hii. Wala hii ya ukweli na kwa ya uongo. Lakini anachukua yeye ule ile nini? Zafarani nyekundu anachukua na mayai ya kuku. Anavunja mayai, ndio maana ni kuandaa hai ni hasara shoti kubwa. Tunatoa pesa nyingi kuandaa haya. Unachukua mayai kama 4 5 hivi. Unapasua unajaza kwenye chupa, unachukua na unga huu wa zafarani nyekundu unatikisa vizuri sawa sawa. Baada ya hapo ukijimwagia namna hii inakuwa ni damu original. Na dakika hiyo hii inaganda. Ndio maana mimi nimejiamini kuingia huko mnajua hito chukulizika dakika 3. Dakika mimi lazima igande. Kwa sababu mayai yana kawaida ya kuganda haraka sana. Kwa hiyo hii sio damu, hii ni zafarani ilo changanyikwa na mayai. Nimeeleweka sawa sawa inshallah? Asante. Waislamu,
Natoa wito kwenu na familia zenu. Mwenyezi Mungu atakapojalia elimu hii uipeleke. Subiri basi, mbona unaondoka? Subiri kwanza. Kuna dua nataka, kuna maneno nitamtamke mimi na nyinyi utamke pia. Eh, nataka mimi nitamke na wewe utamke kwa sababu ya kinga kumomba la ilaha illa Allah. Ninachokuomba Muislamu, Mwenyezi Mungu atujalie atuwezeshe katika nafsi zetu wapuuze washirikini. Tuseme amin. Na vile vile yoyote Muislamu aliyewahi kwenda kwa mganga, kafanyiwa haya ama kafanyiwa mengine, basi afanye haraka kutubu na kurejea kwa la ilaha illa Allah. Na waganga wote duniani wenye kufanya mchezo huu, utapeli huu, kuwatapeli wetu pesa zao, ama wengine kuwafunza watu mwilini, kuwatoa wadudu, kuwatoa nyembe kwenye magoti, kwenye viuno, kuwatoa sijui hirizi, kuwatoa sijui dudu gani, wote ni utapeli, ni uongo mtupu huu. Wallahi nawaambia wamuogope Mwenyezi Mungu. Kipato hiki kinapita duniani. Unatapeli watu, unachukua pesa zao nyingi maskini. Ndiyo, unatumia, unaenjoy, unapendeza na familia kwa pesa za dhulma. Siku ya kiyama utakuja kuwarejeshia hawa mali zao. Tena sio pesa wakati huo, utarejesha thawabu. Na nyinyi Waislamu acheni ujinga. Sasa hamkeni, amsheni fikra zenu. Tunawaelimisha nyinyi makusudi. Muache kutapeliwa, rejieni katika tiba za kisunna.